Papa Mafido binafsi hawezi kabisa kudate na msichana kwa mwenye pesa, yani kwa ajili ya pesa zake, si ndio? Na sasa hivyo ni kama system, vijana wengi yani hiyo ndo kama habari ya mjini mzangu. Hopefully hata una marafiki zako ambao hizo masuala ze entertain sana. Inakupa picha gani kuona kitu kama hicho? Unajua kwa nini vijana wengi nafika sehemu paka wenyewe wanaolewa? Kwa sababu hawataki kufanya kazi. Umeelewa hicho kitu? Unakuta mwanaume hataki kufanya kazi, hataki kuwaswa, hataki kuumia. Umeelewa hicho kitu wewe? Hii cheni yangu hapa ina kama miaka miwili, mitatu inaweza kufika. Sio kwamba sipati shida kwamba niuze, lakini hata yenyewe nilipambania. Lakini light ningekuwa nimepewa tu na mwanamke au na mtu fulani, napata shida ambazo zinahitaji kwamba iuzwe ili zifanye nini? Tuweze kuweka pale tukafe mambo mengine aende. Kwa sababu nikipambania siku zote, mwanaume anayepambana hahitaji mwanamke mwenye pesa, anahitaji mwanamke mwenye hope. Mwanamke ambaye anampa mawazo huru, mawazo ya kuendelea. Kwamba nikija na 10,000 namwambia mke wangu na 10,000 hapa. Yeye ananiambia hii 10,000 tuweke 5,000 sehemu fulani, 5,000 tufanye kwenye jambo fulani. Lakini wanaume wapumbavu wanaamini kwamba mwanamke, na uwezi kuwa tajiri kwa pesa mwanamke, utakuwa na mahitaji. Kila siku nasemaga hicho kitu, yani kwamba mahitaji utakuwa nayo nini, na tunaona mifano iko wapi. Kuna watu kibao walikuwa nakula bata dunia nzima, lakini sasa hivi kwa sababu wako na wale wanawake, unashangaa tu wanapita pita paka Kariakoo nakutana nao. So issue afu sisi tunaishi kwenye reality. Mimi si act maisha, ni act ili weje wakati mimi natakuwa niishi, kuna leo na kesho. Ndio maana sometimes nakuwa reality, yani niko truth na life langu. Ndio maana mimi ni rahisi kumsamehe mtu anayenikosea, na pia nahitajiki pia kusamehewa pale ninapokosea, kwa sababu tunaishi. Kwa hiyo unaponiwekea jila, sasa mimi nikikuwekea jila sinakuwa ina maana. Unaelewa?